Wewe wa
Tunampenda kwa maana yeye ni wa ajabu. Yeye anaweza yote, ametupigania. Hatuna Mungu mwingine kama yeye. Siku ya jioni ya leo ufungue roho yako. Tumwambie ni asante. Tumefika miezi sita, tumevuka mwezi wa saba. Ni neema yake na ni nguvu zake. Hatuna mwingine isipokuwa ni yeye. Mwambie ni asante Bwana wako. Mshukuru Mungu wako wa majeshi. Ni yeye amekuleta mpaka hapo. Ni yeye amekupigania miezi hiyo sita. Waaminifu wake ni wa milele. Neema zake ni za milele. Fadhili zake ni za milele. Ajabu wewe ni wa maajabu. Yeye anatupenda. Yeye anatujali. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni Mungu Baba. Anatupenda. Asante kwa kutuhifadhi miezi hiyo sita. Asante kwa kutuokoa miezi hiyo sita. Asante kwa afya nzuri miezi hiyo sita. Asante kwa chakula na mavazi miezi hiyo sita. Asante kwa vile tumefika katika nyumba yako miezi hiyo sita. We don't take it for granted our father. Kuna wengine tulianza nao safari ya mwaka huu. Leo wako kaburini baba yetu. Wengine ni wagonjwa. Wengine wako na
udhaifu, lakini sisi tuko sawa. Tunakushukuru kwa yale baba umetenda. Fadhili zako ni za milele. Wema wako ni wa milele. Tunakutukuza jioni ya leo. Tukisema ni asante baba kwa miezi hiyo sita. Tunakuamini kwa kipindi ambacho kinakuja. Tunakuamini kwa siku ambazo zinakuja. Asante kwa mwezi wa saba ambao tumeanza. Tunatangaza ushindi katika maisha yetu. Tangaza neema ya Bwana katika maisha yetu. Kwa maana uko pamoja nasi Mungu wetu na baba yetu. Tunakaa miguuni mwako jioni njema ili baba ukaweze kutunenea na ukaweze kuzungumza nasi. Katika jina la Subhana tumeamini. Amen. God bless you. Mungu mwema ambaye ametuhifadhi na ambaye ametuwezesha. Ametulinda miezi yote sita. Ni neema yake na ni ushindi wake na ni nguvu zake ambazo zimetuleta mpaka hapa. Sio wema wetu na sio fadhili zetu. Sio ya kuwa sisi ni wazuri kuliko wale wengine. Lakini ni neema yake tu ambayo inadumu milele. Ndio ametuletea na ametuleta nayo mpaka siku ya leo. Nimeokoka. Jioni njema. Namkiri Yesu kama Bwana na kama Mwokozi. Katikati ya mambo yote nimemuona akiwa mwaminifu. So naendelea na safari yangu ya mbinguni. Kama vile mwimbaji alisema, beleni na endelea, ninazindi kutembea, mambiu yasikie, e Bwana unipandishe. Mbwana uninue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Mbwana unipandishe, ninikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa, kuendelea na omba. Mbwana kwa imani nisimame, nipande milima yote. Mbwana unipandishe. Milima ni mingi katika maisha hii ya uokovu, lakini Bwana ni mwaminifu, atatupadisha. Bwana atatufukisha na Bwana atandamana na sisi. Katika kitabu cha Mathayo 28 tumekuwa tukiangalia lile neno la Yesu ambaye alisema akatutuma akawaambia twende katika ulimwengu wote na kuwafundisha kuyasika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nani siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. I'm with you always, even unto the end of the world. Na tumeona Yesu akiwa pamoja na wale ambao alituma. He is a faithful God. Walipoingia kwenye jela, alikuja akawatoa. Walipoingia kwenye moto, alikuja akawatoa. Bwana asifiwe. Walipoingia kwenye maji, alikuja akawatoa. Anytime watu wa Mungu waliingia kwenye shida, Mungu alitimiza hili neno lake that I am always with you. Bwana asifiwe. Na sa wakati wa last time tukaona wakati Shadrach Abednego pamoja na Meshach waliwekwa ndani ya moto, Mungu wenyewe Yesu mwenyewe alikuja na akaokoa. Bwana asifiwe. Na leo I'm always with you. I don't know whether it is six. Bwana asifiwe. Sasa sio moto. Sasa ni kitu kingine inaitwa lions. Bwana asifiwe. Ako pamoja nasi mpaka wakati
tutakutana na simba. The Bible says, lion is the strongest and turn back not for anything. Yani simba akona nguvu na akona uwezo na hawezi rudi nyuma kwa chochote. Kwa hivyo katika maisha yetu, na Biblia inasema shetani anazurura kama simba akitafuta yule mtu wa kurarua. The devil is roaring like a lion. He's not the lion. Lakini anatembea tembea akitafuta mtu wa kudhuru. So in the book of Daniel chapter number 6. In the book of Daniel chapter number 6. Hallelujah. Maisha iko na mambo mengi, iko na moto, iko na mawimbi, iko na maji, iko na jera, iko na maadui. Na sasa siku ya leo tunaangalia vile Mungu anafanya kwa wale ambao wanawekwa katika katika tudu la simba. Bwana asifiwe. Na wakati wale wengine walikuwa wanawekwa katika moto, Daniel alikuwa tu pale. He has survived. Bwana asifiwe. So Daniel chapter 6 verse 1. It pleased Darius to set over the kingdom 120 princes which should be over the whole kingdom. And over these 3 presidents, of whom Daniel was first, that the prince might give him account unto him, and the king should have no damage. Na juu yao akawaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao. Ila maliwari hao wote hesabu kwao mfarume asipate hasara. Bwana asifiwe. Wakati wa mfarume ambao ni Darius, Daniel aliingia wakati wa Nebukadnezar. Mnakumbuka ni nini Nebukadnezar alifanya? Akafanywa kuwa mnyama, alafu akaondolewa. Bwana asifiwe. Mtoto wake ambaye anaitwa Belteshazzar akakuja. Daniel chapter 3, Daniel chapter 5. Akakuja, akakuwa mfarume. Yule ambaye aliandikiwa kwa ukuta mene mene tekel uperes. Usiku huo ambaye aliandikiwa hivyo, Biblia inasema ufarume wake ukaondolewa na akakuja mtu ambaye anaitwa Darius. So Darius hakuwa mmoja wa ufarume, hakuwa related na Nebukadnezar, hakuwa mtoto wake. Biblia inasema wakati Belteshazzar aliandikiwa menemene tekel uperesi, ni kusema ufarume wako umeondolewa na umepatiwa Medians and Peres. Kwa hivyo ukapelekewa watu wengine. Bwana asifiwe. Mungu ako katika harakati ya kuchagua watu wengine kila mara. Akipatia mtu nafasi akatae kufanya kazi vizuri, God always replace. So Darius alireplace mtu ambaye anaitwa Belteshazzar, ambao ni mtoto wake Nebukadnezar. Bwana asifiwe. Na hao ni wafalme ambao walikuwa wabaya. Na wakati Darius aliingia katika ufalme, Biblia inasema akachagua wakatabua 3 president, watu wakubwa watatu. Na mmoja wa hao watu wakubwa alikuwa ni Daniel. Bwana asifiwe. Hata kama Daniel hakuonekana wakati na Nebukadnezar, na alimsaidia kutafsiri ndoto. Unakumbuka Nebukadnezar akiota mtu mkubwa na nini na nini? Ni Daniel alimsaidia, lakini hakumkumbuka. Bwana asifiwe. Belteshazzar naye akaandikiwa ukutani, akasaidiwa na Daniel the same. Lakini Belteshazzar hakukumbuka Daniel. Lakini ikakuja wakati wa Darius, akaweka Daniel pale juu kuwa mmoja wa wale wakubwa. Bwana asifiwe. Nataka nikuweke nguvu siku ya leo. Your time is coming. Just be there. In Jesus mighty name. Wakati wako unakuja. Usijali Nebukadnezar haja kukumbuka hata ukimfanyia kazi. Usijali Belteshazzar hata ukimwambia kitu haja kukumbuka. I want to tell you, wale watu ambao ni wa Mungu, they can survive from one kingdom, from one regime to another, mpaka time ya promotion ikuje. May God help you to wait for your time of promotion in the mighty name of Jesus Christ. Alifanya kazi yake vizuri, lakini akarudi mahali alikuwa. Sasa imefika wakati wa Darius. Darius amekumbuka Daniel. May there arise a Darius in your life in the mighty name of Jesus Christ. Shi mwaka huu mwezi wa saba ambao tumeingia,
kuamke Darius katika maisha yako, akukubuke na akuinue akiwa anatumiwa na Mungu, in the mighty name of Jesus Christ. Darius akakubuka Daniel na akamfanya kuwa mmoja wa wale ambao ni wakubwa. This is to mean God always remember his people. Na anaguza mtu ndio awe baraka kwa watu wake. Bwana asifiwe. Darius akatumika na Mungu, akamfanya kuwa mkuu. Then this Daniel, verse number 3, Daniel 6:3, was preferred above the president and princes because of excellent spirit was in him and the king's thought to set him over the whole realm. Basi Daniel huyu alipata sifa kuliko wakubwa na waliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akatazama akazimu kumweka juu ya ufalme wote. Bwana asifiwe. Daniel alipopatiwa kazi alikuwa mtu tofauti. He had an excellent spirit. Bwana asifiwe. Alikuwa mtu tofauti. Wamewekwa akiwa watatu, lakini roho yake, Biblia inasema alikuwa na roho bora. Bwana asifiwe. Naye akapendeza. Receive favor in the mighty name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Biblia inasema alipata sifa. He was favored because he had an excellent spirit. Sio kwa sababu alikuwa na kiatu ya sharpshooter. Bwana asifiwe. Watu hawachaguliwi kwa sababu ya mavazi. Watu hawachaguliwi kwa sababu ya masomo. Watu hawachaguliwi kwa sababu ya ni nani wanajua. Watu wanachaguliwa kwa kulingana nini iko ndani yao. Kile agethe ine waku nikio kitumaga andu makwende na andu magocarie na andu makurathime. May you have the excellent spirit in the mighty name of Jesus Christ. Akaonekana huyu akona roho mzuri. Akaonekana huyu ni mzuri kuliko wale wengine. Na Darius akasema, huyu nitamweka awe mkuu wa nchi yote. More promotion is coming. Bwana asifiwe. Nataka nikuambie, ukianza kuinuliwa, maadui wako watashindwa ni nini naendelea. Kwa sababu unainuliwa from one level to another, from one glory to another, na hakuna kurudi chini. Inawezekana miezi hiyo sita ambayo imepita ndio ilikuwa mibaya kwa maisha yako. You have entered another wave and another season ambayo ni ya kutoka kwa mamlaka moja hadi ingine. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Daniel ikafika wakati wake wa mambo yake kuinuliwa, mambo yake kukubukwa, kwa sababu alikuwa na roho safi. Pokea roho safi katika jina la Yesu. Pokea roho safi katika jina la Yesu. Hata ukifanya kazi mahali unafanya ukiwa na roho safi, they will not you, na watajua huyu ako tofauti na wale wengine. Roho yake ni safi, nitamweka awe juu ya wengine. Lakini huo ndio ulikuwa mwanzo wa shida za Daniel. Then the president and the princess sought to fight occasion against Daniel concerning the kingdom, but they could not fight, they could fight none nor fold, for as much as he was faithful, neither was there any error fault found in him. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumstaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. You can be perfect as your father in heaven is perfect. Unaweza kuwa mwaminifu na bila makosa kama vile baba yenu aliye binguni alivyo mwaminifu. We can have good politician ambao sio corrupt. We can have good businessmen who are not corrupt. Power does not corrupt. Evil spirit corrupt. Bwana asifiwe. Mamlaka haiharibu mtu. Roho chafu ndio inaharibu mtu. Danieli inasemekana wakatafuta jambo la kumstaki, lakini wakiangalia kazi yake alikuwa mwaminifu, wakiangalia mambo yake alikuwa mambo mazuri, wakashidwa ni wapi batata makosa. Bwana asifiwe. Hata kama tuko na shida katika dunia, may God help us to be having no fruit. Tusiwe na makosa. You can be a good wife with no fault. Amen. Hapo watu waweze sema amen, especially online.
You can be a good husband with no fault. Unaweza kuwa mume mzuri ambaye hana hatia na hana makosa. You can be a good politician. Sio kuuza fomu za basare. Hallelujah. Imagine unataka basare na unaambia utoe 500. Shame on these people. Mtu ambaye hana pesa ya kulipia mtoto anaweza toa wapi 500? Na fomu za basare unapatia yule mtu ambaye unajua. Lazima upigiwe simu ndio upatie mtu basare. Shame on you. Bwana asifiwe. Sio hiyo ni vibaya. Huwezi kuwa maminifu kwa kazi yako ukiwa MCA, upatiwe pesa, ukuje uwekelee kwa meza, utuambie hawa ndio umepatia, umepatia. Watu ambao hawana makosa. Na tuwe na cheo. Daniel alikuwa mmoja wa president, lakini akitafutwa makosa, hajachukua hogo, hana hajaiba bibi ya wenyewe, hajakula mali ya wenyewe, hajakula saba ya wenyewe. He had no fault. Wakajaribu, wakakosa. Kanisa la Bwana, tumeitwa kuwa mahali ambapo hatuna makosa. We can be perfect before God and before men. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa hatuna makosa yoyote isipokuwa mambo except we fight it against him concerning the law of God. Deep hara ado mag togethania now no magigirira uhoro wakwa na ngai wakwa. We cannot be friends anymore. Wakasema Daniel hata iba mali ya umma. Daniel hata chukua bibi ya wenyewe. Daniel hata pigana na watu. Daniel hata chukua hongo. Daniel hata iba mali. Daniel ni mwaminifu, lakini kuna kitu ambayo tunaweza mpata ikifika sheria za Mungu wake. Tukiigiria Mungu wake, tumempata. Bwana asifiwe. Kwa maana kuna mambo ambayo hawezi ruhusu, hawezi fanya kwa sababu anaogopa Mungu wake. Bwana asifiwe. Hapo ndipo walisema kuletwe sheria ya kuwa mtu hakuna mtu ambaye ataomba. Sitaki kuendelea sana. Lakini wakaleta sheria verse number 7. All the president of the kingdom and the governor, the council and the captain have consulted together and a law statute to make firm decree that whoever shall ask petition of any other god or man for 30 days, see for the king, he shall be cast into the den of lion. Bwana asifiwe. Na kupiga marufuku kwa kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako ewe mfalme atatupwa katika tudu rasiba. Kukawe kwa lockdown na kukawe kwa curfew. Curfew sio saizi meanza. Kukasemekana hakuna kani, hakuna kanisa kwa siku 30. Kwani huko soma? Wamesema nini? Katika muda wa siku 30. Ukisikia kiongozi wa nchi anasema siku 30, ameomba hiyo kwa Darius, yule the king. Na nikioba hiyo yuga, kukothe kutiro domweru. Whatever you can see now, it was there. Hapa duniani hakuna kitu mpya. Nilisikia jana akisema siku 30 alitoa hapa kwa Darius. Kwa hivyo atasema ni Bible na apply. Bwana asifiwe. Ikasemekana hakuna kwenda kanisa. Hakuna kuabudu Mungu isipokuwa kuabudu mfalme kwa siku 30. Hapo wakajua amempata mtu ambaye anaitwa nani? Daniel. Kwa sababu yeye ni Myahudi. Yeye ameokoka. Yeye ni wapiwa gospel. Yeye anaendaga ushirika. Yeye anaendaga Sunday service. Yeye anajitolea. Wakasema for 30 days there is no worship of any other god or any other person only Darius. Wakainua Darius awe ndiye anaabudiwa. Hapo Daniel akasema nimepatwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wakasema mambo hayo na wakasign verse number 10. Now when Daniel knew the writing was signed, wakasign hivyo. He went into the house, and his widows being open in his chamber toward Jerusalem, he knelt upon his knees 3 times a day and prayed and gave thanks before God as he did aforetime. Daniel yata wakiadika akarudi nyumbani akafungua dirisha
akangalia Yerusalem mara tatu alikuwa naomba asubuhi saa sita na jioni nakumbuka yeye ni president bwana asifiwe mimi na wewe hatuvikisagi mara tatu na sisi ni mahasura lakini president anasema excuse me mara gapi mara tatu biblia inasema aliposikia wameshai na aliposikia wametia wamesema hakuna kuabudu vile alikuwa anafanya akaendelea kufanya may god help you hata wakisign hata shetani akinuka mungu akusaidie uendelee kutafuta uso wa bwana hata kukiwa kubaya because he's always with you bwana asifiwe kwa nini yako pamoja na wewe ndio uendelee kumtafuta hata shetani akisign nini shetani akifign divorce endelea kumtafuta shetani akisign lockdown ya kiroho endelea kutafuta mungu whatever the devil shine vile anasema usikubaliane na yeye Danieli akasema sitakubaliana na mfarume kazi yangu ni kuomba mara tatu na sitajificha akaenda akafungua dirisha akaomba asubuhi akaenda saa sita na akaenda jioni kwa sababu yeye hiyo ndio ilikuwa tabia yake Mungu ainue watu katika kanisa la Bwana ambao hata shetani akisema nini hawatasikiza kwa sababu Yesu akamwambia na wao watamuinamia asubuhi watamuinamia saa sita watamuinamia jioni kwa maana ako pamoja nao Bwana asifiwe siku ya leo hata kukisainiwa ni wakati wa kuinama hata wakishikana pamoja na wakuje kinyume chako it is a time to bow before God hata wakileta shida na katika maisha yako it is time to bow Danieli akasema ninajua yule ambao namuamini na najua yule ambao namuheshimu na yule ambao ninamwabudu na kuna kitu tuliabiana na yeye I will continue vile nilivyo usiate tabia yako jema ya kutafuta uso wa Bwana hata hata mfarume akisaini na azame hakuna kuomba endelea na maombi kwa maana ako pamoja na wewe vile unaendelea kumtafuta receive it in the mighty name of Jesus Christ hallelujah wakasaini lakini yeye akaendelea hakuna kitu kinaweza zuia mtu ambaye ameitwa na Mungu na mtu ambaye anamwabudu Mungu na ambaye anaamini Mungu hakuna kitu kinaweza mzuia kuendelea na injili Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo akashikwa. I don't want to read all that. Enda usome. Akashikwa. Na Bible inasema nini? Verse number 16. Then the king commanded that they brought Daniel and cast him in the den of lion. Now the king spake and said unto Daniel, thy God whom thy serve continue, he will deliver thee. Basi mfarume akatoa amri nao wakamleta Daniel wakamtupa katika tundu la simba mfarume akanena akamwambia Daniel Mungu wako unamtumikia daima yeye atakuponya kwa nini tuna ako pamoja nasi kwa sababu number one shetani anatafuta nafasi ya kutufanya mabaya kama vile Daniel 6 verse 4 walikuwa anatafuta nafasi ya kustaki Daniel So the devil is looking for a chance to accuse you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Shetani anatafuta nafasi ya kufanya mabaya. Shetani anatafuta nafasi ya kuingilia jamii yako. Anatafuta nafasi ya kuingilia kanisa. Anytime the devil is looking for a chance and an occasion. Bwana asifiwe. Naye Yesu akasema, niko pamoja nanyi kwa maana najua shetani anatafuta nafasi Bwana asifiwe eha mwenawe todo shaitani asgera ya weather kamweke kila mahali na kila wakati anajaribu kutafuta nafasi ili akuje afanye kutuweka mahali baya Bwana asifiwe number 2 kwa nini yako pamoja nasi kwa sababu shetani anataka kutufinya the devil want to oppress us. Walikuwa anajua Daniel anaomba mara tatu. Wakaweka sheria hakuna kuomba. Walikuwa anajua Daniel hawezi omba Mungu mwingine na hawezi tumikia Mungu mwingine. Wakaweka sheria
hakuna kutumikia kuomba Mungu ila tu kuomba mfalme. Nataka nikuambie ako pamoja na wewe kwa sababu mipango ya shetani ni kuleta mambo ambayo itawafinya. Hakuna mtu ako na haja na sisi kama kanisa. Hakuna mtu ako na haja na sisi kama wanyonge. Kila mtu anaangalia mambo yake. But I want to tell you, Yesu akamwambia nasi kwa maana anajua mipango ya shetani ni kuja kutufinya. Bwana asifiwe. Akaiga dekora wa mwana inywe todo mosukani kazi yake, he want to oppress us. Anataka kuleta siku 30, anataka kuleta siku 20, anataka kuleta mambo mengi, sheria mingi ambazo ni za kutufinya. So Yesu akasema, I am always with you in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Number 3, kwa nini ako pamoja nasi? Kwa sababu ile sheria ambayo iko huko nje ambayo shetani ametengeneza ni ile sheria ambayo haiwezi badilishwa. Ile sheria ambayo Darius aliandika, Biblia inasema ile sheria ya Mende na Peres haikuwa inaweza badilishwa. Ikisemwa na ikiandikwa, imeandikwa. It was unchangeable rule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huko nje shetani kuna mambo ametayarisha juu yako na habadilishi. Anataka kukuua na hiyo is not negotiable. Bwana asifiwe. Shetani anataka kuigiria watoto wako, awafanye kuwa useless, and that is not changeable. Hiyo ndio aim ya shetani. Anataka kuharibu kanisa la Bwana, and that is not changeable. Anataka tuwe na magonjwa na tuwe na oppression, and that is not changeable. Naye Yesu akasema yeye anaweza badilisha. Receive the mighty name of Jesus Christ. Kumbuka wale watu 10 ambao walikuwa na ukoma. Biblia inasema walikuwa huko nje, wakaona Yesu, wakaanza kumulilia, Yesu mwana wa Daudi, tuhurumie. Walikuwa wamekataliwa, wako huko nje. Sheria ilikuwa inasema ukiwa na ukoma unapelekwa outside the camp. Wewe haukai na watu kwa sababu ulikuwa unaabukiza watu wengine. Bwana asifiwe. But when Jesus came, hata kama sheria inasema mtu akae nje, Yesu akasimama, akauliza mnataka nini? Wakamwambia tunataka kupona, kwa sababu our Jesus is always with us to change the situation. Ile ambayo haibadiliki, pokea nguvu ya kubadilisha mambo ile haibadiliki katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kwenu hakuna watu wananunuanga gari, hiyo ni sheria ya shetani. I want to tell you, ako pamoja na wewe to change that role in the mighty name of Jesus Christ. Ikiwa kwenu watu hawaendelei, wanakaa mahali moja, I came to tell you that role can be changed by the blood of Jesus Christ and by the power of the cross in the mighty name of Jesus Christ. Ako pamoja nasi kwa sababu kuna sheria ambayo haiwezi badilishwa. Bwana asifiwe. Mipango ya shetani hataki kubadilisha, hata achana na sisi mpaka atuweke chini. But we thank God because he came to change the law in the mighty name of Jesus Christ. Chochote ambacho kimenenwa na mapepo, chochote ambacho kimenenwa na shetani na nguvu za giza katika maisha yako na katika familia yako, natangaza kuna kubadilishwa katika jina la Yesu Kristo. That law will be changed in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo sheria tunaivuta na damu ya mwana kondoo na tunaiondoa, kwa maana ako pamoja nasi in the mighty name of Jesus Christ. Ona kwa wadho dosejagio Jesuka, he changes the law in the mighty name of Jesus Christ. Ako pamoja nasi kwa sababu ya maombi. Wakati Daniel alisikia vile kumeharibika, akapiga magoti akaomba. Hallelujah. Yesu ako pamoja na wewe wakati unamtafuta. Hallelujah. He's together with you in prayer. Yesu akaomba. Yesu akaomba wakati alikuwa Getsemane, akamwambia Mungu, niondolee kikombe hichi, but not my will but thy will. Bwana asifiwe. The Bible says alipoomba hivyo in the book of John, walipoomba hivyo malaika wakakuja and they strengthened him. Wakati wa maombi, wakati tunaomba, ako pamoja nasi. May you continue in prayer in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Ako pamoja na wewe wakati unaomba, wakati unatangaza vile ako mzuri na vile ako mwema, wakati unasimamisha mengine ukibomoa, mengine ukipanda, mengine ukifungua. He is together with you.
receive that grace and receive that grace in the mighty name of Jesus Christ. Akamwambia Jeremiah, in Jeremiah 1, niko pamoja na wewe, ukibomoa, ukisimamisha, in the mighty name of Jesus Christ. Akamwambia Jeremiah, dehamwe nawe, odio kimomoraga, ukihadaga, ukimunyaga, hey, hallelujah. Mahoya ni mamunyaga, mahoya ni mahadaga, mahoya ni mamomoraga, mahoya ni makaga, na nikaigire hamwe naithwe. May God give you the grace to pray in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Daniel hakuenda kwa Darius kumuomba ruhusa, hakuenda kwa Darius kuongea na yeye. Daniel alienda wapi? Kwa magoti, aongea na yule Mungu ambaye ni mkubwa. He's together with you when you pray in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Number 5. Ako pamoja nasi. Verse number 21. Ametupwa kwa tundu la simba. Verse number 21. Verse number 21. Mhm. 20 nasema nini? And when he came to the den, he cried with a lamentation voice unto Daniel. And the king spake unto Daniel and said, O Daniel, servant of the living God, is thy God whom thy serve continually able to deliver thee from the lion? Usiku mfarume akulala. Asubuhi na mapema akaamka. Akaenda akamuliza, Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayetumikia daima ameweza kukuponya kwa sibahawa? Dipo Daniel akamwambia, mfarume uishi milele. Mungu wangu ametuma maraika wake, naye amemfunga makanwa ya siba, na hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nimeonekana sina hatia. Mbele yako, tena mbele yako mfarume, sikukosa neno. Ako pamoja nawe, number 5, kwa sababu atafunga midomo ya siba. In Jesus' mighty name. Hallelujah. He crossed the mouth of the lions. Yeah. Siba zote, siba za madeni, naona zifungwa midomo katika jina la Yesu. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Madeni yanakukogodorea macho. Mwezi mwingine umeisha na hujamaliza ile nyingine. Sasa una shida itakuwa namna gani? But I have good news for you. Mungu wako na maraika ambaye anatumanga. Hallelujah. Na wanafunga wanafunga midomo. Hey, hallelujah. Merodhi tiko urago yuragago. Na merodhi tiko desu edesago. AstraZeneca. Tiko desu edesago. Wira wa merodhi niko higuo kanua. Shetani ya ego koro kuo. Shetani ya takuwa pare. Shetani ya takuwa pare. Na hakuna mahali ya naenda. Bado haja shikwa na bado haja fungwa. Sio wakati huu. Lakini vile atafanywa, atafungwa mdomo kwa sababu yako. Pokea katika jina la Yesu. He will be there. Atakuwa akizurura, atakuwa akijaribu. Na wewe ndio unamuogopanga. Ikiwa amefungwa mdomo, ni nini atakukula naye? Amen. Hallelujah. Adui atakuwa kure na atajaribu. Lakini Bible inasema Darius alipoenda asubuhi akauliza mfarume, alipoenda asubuhi akamuliza, Daniel, Mungu yako ambao unamtumikia ameweza kukuokoa. Naye Daniel akiwa na heshima akamwambia mfarume, uishi milele. Na anajua hawezi ishi milele. Uishi milele. Bwana asifiwe. He is still humble. Hata akiwa kwenye siba, hata akiwa dani, hata wakifanya mabaya. Sio kama wewe, mtu kuweza kukusalimia umsalimii. Daniel hata wakimtupa kwa siba, asubuhi alipokuja alimuita, your honor, niko tu hapa. Todona tuwa thenio no tuli maheagite wale twa guko maheagite yao. Hallelujah. Your mother in law is a good one. Ni mtu mzuri sana. Bwana asifiwe. Ni mtu mzuri sana. Shetani anatumia watu. Mungu anatumia wa. Ukitaka kuona shetani, wacha kumtafuta mahali ni watu. Kwa sababu kutoka kwa mapepo, wale watu wengine wabaya ni watu.
Ukitaka kuona Mungu acha kumtafuta bali ako ndani ya watu. Ngai akoragwa thaini wa ando, shaitani akoragwa thaini wa? Ru no kuri nduri mundu. Oko ndukwenda kuona shaitani. So what am I saying? Danieli alipigwa muujiza. Na ndiposa Mungu ametuambia kwa pamoja nasi. Usiku huo huo. Amen. Mungu hakuwa siba. Mungu hakuondoa shiba. Alikutuma malaika akawafunga midomo kwa sababu mbili tu. Jambo la kwanza, dali na usuke mbele ya Ngai. Mwathani agocwo muno. We menyerera mirothie iroka. Oko we na usuke mbele ya Ngai haisa mutiguru. Tondu mirothie ndu ikwaisa mutiguru. Oko we na usuke mbele ya Ngai. We he hinya. We ingira igotini ria Danieli. Toko ndi gukuria. Lakini ikuwa uko na jambo ambaro sio sawa. Danieli araiga, thini wa verse 20. Anasema, I was innocent before God. Sio watu, wachana na watu vile wanasema juu yako. I don't care. Bwana asifiwe. Hata hakuna ripoti ya watu inakuwaga mzuri. Hata wakati Yesu alifanyiwa uchaguzi, wakasimamisha Barnabas hapa, na Yesu hapa, wakauliza, kura za Barnabas ni ngapi? Na za Yesu ni ngapi? Yesu siku hizo hakupata kura. Alisemekana asurubishwe. Kura zake zilikuwa kidogo. A majority win. So walimshurubisha hata kama hana makosa. Lakini bere ya Mungu are we innocent. Bere ya Ngai tuwe na usuke. Oko tutire na usuke bere ya Ngai. Kutira makani ya mirothire igana. Niale ukatume mudu. Nigatha mihinge kanwa. Mwathani agocwo muno. Andu aria matari na usuke. Matika makene ikonomi kugwa. Ona riagwa. No riri ukira. O matituragio na ikonomi. Ari edete. Amahaya korea. Ona metoro. Ndire dare mokoro. Dare monini. Na leo de mokoro. Na dire dona. Modo mwehoki Ngai. Atiga ne irio ne Ngai. Kana bewe yake. Eke hoya irio. That scripture is true. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Gutira makania. Regwe. Riokere. Where are he go? Where are he go? There is God. Merothi de go korea. Mwathani agocwo muno. Hakuna mahali hautafika. Na kuna kitu hautafanywa. Hata kukiwa kugumu na muna gani. I want to tell you. God is still faithful. Si barazi mawe kuko. Hakuna mahali wanaenda. Wakaka na wachawi hawaishi. Hakuna mahali wataenda. They are still there. But we have God in heaven who send the angels. Nini hiyo ambayo unapitia? Nataka nikuambie siku ya leo. Miezi saba usiogope, atatuma malaika ikiwa hautakuwa na jambo lolote baya mbele zake. Ngai dino alayo mudamaki dinoneka dinao shuke mbele ya Ngai. Alatuma malaika. Tone kura na hiyo kama ile tumeiruo utaidhio. Wanaangalianga, wanauliza huyu mtu ako namna gani? Huyu mtu amepiga simu huku ni nani? Mungu akisikia simu inalia, anatuma sekretari wake, anamwambia aende uangalie ni ya nani. Eh, ni ya mama fulani. Aha, na hata ya. Bwana asifiwe. Kwanza simu weka hapo kabla sijajibu. Aparola ifukulia taithi. Kitabu ya taithi inaangaliwa. Aparola ifukulia mahoya. Hena kidu erega kuikia mahoya. Bwana asifiwe. Basketi yake ya maombi. Kwa sababu anaitana tumusaidie. Bwana asifiwe. Unaelewa vile nasema? Kwa kukutana dhitima doge hura thimu wakanya power tene sio lile. Mudu abaa kuingilia dhitima. Nigatha sio ro kaiga nisi kate. Doge thie kwa mae kuga mae ni marengirwo gutari. He ndu wa baa gweka nigatha hurage thimu kwa Ngai. Bwana ni agocwo muno. Ikiwa hauna akasema ni arutaga. Ni arutagira. Ona ima kanitha ona kwaira. He andu mtaruma tano gatu tondu wa mbura. Mbura iriku? Kuna watu waja kuja kwa sababu ya mvua. Mvua gani? Na ni wewe muhunyuku ukageone kure rurure. You needed the rain more. Ona jure ndu rega guthondeka so ikinyeshewa. At least itapata acid, nitric acid etigane. Uhote gucanura hwaini. Wewe ambaye umekataa kwenda ushirika kwa sababu ya mvua. Mvua iko wapi? Mwathani agocwo muno. Mwaka wa 2021 tukenina. Lekei tuage ushuke mbele ya Ngai.
Diposa tukitumana amaraika akaambiwa huyo ni Danieli, dimu ya ni Danieli. Hiyo simu ni ya Danieli. Haraka. Ni nini iko? Kwa hivyo hii inatuonyesha kuna mambo Mungu anaangalia ndio atumane. Ikasemekana, oh my God, ako kwatika haribaya ega takate kamerodhi biguni wakauliza na tutafanya nini. Yesu wakasema hakuna shida, merodhi na hizu tuwe kiriatea no wabira merodhi hatirifata wakura merodhi mehiga itonua maraika akakuja na kufuri ha. Kiroho yake ilikuwa imeja. Hallelujah. His spiritual life, mtu waka wa kiroho alikuwa mkubwa. Bwana asifiwe. May you be spiritual from today. Ndio usikuliwe na shiba ambao wako huku. Kuna shiba mingi zimeachiliwa katika nchi yetu. Wako wengi wanajaribu kuharibu maisha ya watu. But I want to tell you today, mtu wa kiroho hakuragwi na shiba. In Jesus mighty name. Mfarume akafurahi akasema atolewe. Hallelujah. Na akatolewa kwa sababu Mungu alituma malaika. So nimesema number 5 ako pamoja na wewe kwa sababu atatuma malaika. Pokea malaika katika hali yako. In the mighty name of Jesus Christ. Merodhi ile yote ragwetha. Itweke ya kutumwa tonua. Ni mwathani wito. Toni tumwihokete. Na nitumina magira maita matatu. Omuthenya. Na nitumuhoyaga. Na hatuna jambo lolote baya kwake katika jina la Yesu. Ya mwisho verse number 24. And the king commanded, and they brought those men who had accused Daniel, and they cast them into the den of lion, them, their children, and their wives. And the lions had mastery over them. Mfarume akaamuru, na wakareta ware watu, walio mstaki Danieli. Wakawatupa katika tudu la siba wao, na watoto wao na wake zao. Maurumagiado mareka meme yoremuno, imunalehera sieneja nyuma dhena. Some things people are doing. Wanaletea watoto wao na bibi zao si. Sasa bibi hao watu walikuja wakachukuliwa. Hawakuwa wanajua ni nini ilikuwa inaendelea. Watu tuwe na adabu na tufanye mambo mazuri. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let me tell you. Ako pamoja na wewe kwa sababu wale ambao wanakustaki ata make sure wamekuliwa na hiyo walikuwa wametayarisha. Kila walikuwa amekutayarishia. The same same lion. Akaende kumwele odomwa zini wa mtu ulide. Wala waliwa weka. Ilikuwa season ya Daniel ya kukuliwa na shiba. Wakamweka kwa shiba. Hakukuliwa. Sasa shiba wamekasirika. Kwanza usiku mzima. Hawakukula. Jana yote hawakukula. Walikuwa nagojea nani? Daniel. Mofira leo ni wagaruruka no. Nenye moku kete Daniel ni moru. Reu nenye moku ikiokuo. Biblia reiga unamatia kinyirethi. Hamo inatona toao na nyopasi yao. Eda kuku irati riri. Gaini agaruruka maudu. Hallelujah. Arama, kurare kehidage kuya kuikio mirodhine. No kwenda kahidaka roka leo nao maikio. Kiolia ni ati. Kana aja ni ati. They will not survive. Wewe na Jesu. Nikio murothi utana kulia. Lakini ikifika wakati wao, kwa sababu mpira ni lazima, mufira noginya the ball, mufira noginya ugarukano. Ninatafuja neno la Kiswahili. Mpira lazima ugarukano. Na wale walikuwa padei, wakuja padei. Na wale walikuwa padei, waende padei. Ana mego ikurukagia mabatie. Na wale walikuwa anateremusha, si ndio inaendelea. Let me tell you, I'm warning those people ambao waliniweka kwa shiba. Your time is coming and you never survive them in Jesus mighty name. Nasema nini? Usijali. Wewe malisana na shiba, toka kwenye tudu la shiba, endelea na kazi yako. Kuna sheria ambayo inakuja. Wakitubwa katika hiyo, they will never survive. So I came to tell you, Yesu akamwambia nawe because your accusers will not survive in the mighty name of Jesus Christ. Wale ambao wanakuekelea, wale ambao wanakutafuta, wale ambao wanaenda kinyume chako, they will not survive the lion in the mighty name of Jesus Christ. Na mutiga kugate na omuhote. Hallelujah. Mwadha ninu ohigire
meroditonua alifunga siba mdomo kwa ajili ya yule ambao ni mtakatifu. Mtu mwenye dhambi, he cannot enjoy the same. Bwana asifiwe. Hakuna blood covering ya mtu mwenye dhambi to receive the covering of the Lord this week. Iko huko kwenye dhambi, there is no covering. Bwana asifiwe. Hakuna breakthrough ya mwenye dhambi. Ile siba unaona haitukuri. Let me tell you, wacha kucheza na corona. Vaa barakoa. Kwa sababu wenye haki wanaweza kosa kushikwa na corona. Lakini wewe ambao siwe mwenye haki, inaweza shika wewe. Na hiyo iwe mwisho wako. Na sisi tunavaa barakoa na tunaoga mikono. But hiyo siba haiwezi tukula. So wale ambao wamekuendea kinyume, usijali. A day is coming for them. Wako na appointment na siba. Merodhino kinyere. Mbwana ni agoso muno. Nekore area maigete. Uthie irimaine. So you accuse us, they have a date. Jesus is with you. Usijali wale ambao wamekuja kinyume chako. Wako na date na set, na lions. Na I'm telling you, they will not survive. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Usijali ni akina nani wako kinyume chako. Ni nani hataki hivi. Wachana na wao. Wewe, omba Mungu wako. Kuwa bila jambo lolote baya kwa Mungu. Be innocent before God. Siku yao ya kutupwa kwenye tundu la simba inakuja. And they will never survive. In the mighty name of Jesus Christ. Mwana asifuwe sana. Wao diyo mnakodisha nyumba na wao sahi. Kuna siku utakuwa red road. Don't worry about them. In the mighty name of Jesus Christ. They will never survive. In the mighty name of Jesus Christ. Na kukaadikwa. Ya kuwa hakutakuwa na Mungu mwingine. Isipokuwa Jehovah. Mwana asifiwe. Verse 26 inasema. Mimi naweka amri ya kwamba. Katika mamlaka yote ya ufalme wangu. Watu wote watatetemeka na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Maana yeye ndiye Mungu aliye hai. Adumuye milele. Na ufalme wake ni wa milele. Mambo hiyo yote. Yesu wako pamoja na yeye na wewe. Kwa sababu ufalme wake ndio utainuliwa. Hata kama Danieli alitolewa kwenye tundu la simba, sio yeye aliinuliwa. Gumona rogoshi. Mwale inu wa 26. Siaso kerele Jehova. Na mudhamaki akiuga. Gutiro hao gai uki. Tiga gai wa Danieli. Kwanyu gutiro hao gai uki. Tiga gai waku. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Nyobayanyu dire gai uki. Tiga gai waku. Todo gai waku ena maudwareka. Niara giria. Merodhi ereado. Gai waku niara honania. Gai waku niara honokania. Gai waku niara bararia. Oh, gayo wito ni mwega. Mwadha ni agosho muno. Mwisho. Darius akasema, hakuna Mungu mwingine. Kila mtu wawe anatetemeka na anaogopa. Akakuja, akakuwa evangelist Darius. Alikuwa mfalme lakini kutoka sasa akakuwa pastor. Akasema, mimi nasema katika ufalme wangu, kila mtu awe anaogopa na anatetemeka mbele ya Mungu wa Danieli. Tukutire kwa iwe kana gayoge, utumete muraika. Ahige merodi tonua. So don't worry. Merodi orona ti ako konina. The nosi orona ti wako konina. Already ni muhige tonua. Kwe maodo take goika. Na duda wa maodo moadere. Gai waku ni aligosho. Hallelujah. Hallelujah. Ni etekereti ya merodi zino wa muturire ito. No ti ako tolea. Nigeza akagosho. Na nigeza akatoleheria. Are amaige tatu ikio. Mefagake. Be ready. Wewe diyo ulinitupa. Be ready. Bwana asifiwe. Siku moja diyo tuombe. Kulikuwa na mfalme. Na alikuwa na msichana wake. Na alikuwa msichana wake anataka aolewe. So vijana wakakuja wanataka kumuoa. So na huyo mfalme alikuwa na pod. Fish pod. Ambayo ilikuwa na a lot of crocodile. So first fish pod yake ilikuwa pare. Ilikuwa na crocodile. Na wakati ilikuwa nao crocodile wanaitwa aje kwa Kiswahili? Samaki. Samaki wa mamba. Wakati walikuwa nao samaki wa mamba. So vijana walikuwa pade ile. Msichana ako pade ile. Mfalme amegojea mtu aruke kutoka pade ile akuje. Afanya nini? Aswim ndio achukue msichana. So wakati walikuwa hakuna mtu alikuwa anataka. Lakini wakikaka wakaona kuna mtu ameingia ndani. Akaingia ndani akaswim paka pade ile ingine.
Akati alifika badere ingine. Watu wote wakakuja. Wakamwambia congratulations. Wewe utaoa binti ya nani? Ya mfalme. Akawaangalia. Unajua vile alisema? Nataka kujua ni nani alinirusha. I want to know. Kwa sababu sio yeye aliingia. Ni kurushwa alifanya nini? So kitu ya kwanza alipofika badere ingine, alisema, first tell me, who threw me there? Bwana asifie. Hema odumulitha ino amo. Na niguikio muiketio. No, dudea kone ni atrere. Udea kuhikirie dae nafata tigada nake. Takireo kwenye itira wakinya mwenake. Tiga agoro ditu. Na uwache uchungu. Walikufanya hivi. Walifanya hivi. Niko na shida hii kwa sababu yao. Tayari umeingia kwa shiba. Umeingia kwa crocodile, umeswim, umesurvive, sasa uko pade ile ingine. You are son-in-law to the king. Wewe ni mtoto wa mfalme. Sasa kila kitu uko nacho. Abaoe uhikanie, usokere uthi ugethe nosi wa kuikirie. Umwandike wera, tondu niwe promotion. He's a destiny, he's a destiny. Hallelujah. Hallelujah. The connection. Mudu ucio kuikirie nigetha uthi hau. Todo doge gerire. Kwa sababu ndo wangu yola wenda guo. Yule mtu alikutupa hapo. Yule mtu alikuleta piwa. Alikusaidia. Kikusaidia sana. Kwa hivyo sasa ni wakati wako. Umefika pade ile ingine. Niko hapa kuambia. Shiba hawata wakura. Mamba hawata wakura. Munangochua pande ile ingine. Dio mpate guvu na mamlaka. Na ushidi wote. In the mighty name of Jesus Christ. He is together with us. The lions will never harm us. In the mighty name of Jesus Christ. Masiba yote ya 2021, haita kukura. Yare yote anakuja, na ile imekuja, haita kukura. Inamisha uso wako. Mwambie Bwana ni asante. Uko hapa siku ya leo. Siba hawana nguvu na uwezo. Rika rama mamamazu. Reke rebe rebeda. Riko robo robodo. Zikashi maskalamado. Rimama maskalabado. Zeke rebe rebe rebe. Ata siba waki wako. Hawata tukura. Hawata tuweza. Siba wa madeni, siba wa magojwa, hawata tuweza, remememememe, riko robo roboda, ziko robo robodo, zika rima na mamado, reke redelelelele, rima mama maskolodoya, remememelebedo, ziko robo robo roboda, raka rima mama skolodo, zimo robo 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 robo, zeke redelelelele, zima na mama mama maskolo, mwambia kusaidie, mwambia tume maraika, Ziko robo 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 da, rama mama maskala da, yelelelelelele, mama tunaomba, ukatuokoe, mama tunaomba, ukatushindanie, mama tunaomba, ukatuokoe, mama tunaomba, ukatushindanie, mama tunaomba, ukatuokoe, remereberebera, ziko robo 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 baba, remereberebero, zakari mama maskala da yo. Rimama maskala madoro, zeke rebe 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 da, ziko robo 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 da, ziko robo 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 da, zeke rebe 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 da, riko robo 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 do, zika rimama maskala naya, mwambia kuokoe, mwambia kuokoe, mwambia kuokoe, mwambia kuokoe, rimama maskala na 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 na. Zekere, Zakarima, Mamaskala, Yenene, Salamana,
Mwambia hautaogopa, utazidi kumuomba, utazidi kumtumikia, utazidi kumuomba. Mungu aliye juu, Mungu aliye juu, Mungu aliye juu, ndiye tuzidi kumuomba. Hata kukiwa na sheria, hata kukiwa na mambo mengi, oshono atoi na magerera remerebereberebera oshono atoi hayaka, huyo ndiye tutaomba. Yawe ndiye Mungu, Yawe ndiye Mungu. Rima mama mama maza remerebereberebera rika rima mama mama zololo We will worship you, Lord. We will adore you, our Father. We will magnify you, Lord. In the midst of all this problem. Because he lives. I can face tomorrow. Because he lives. Our fear is gone. Because I know he holds my future. And life is long. Because he lives. I can face tomorrow. Because he lives. Because he lives. Our fear is gone. Because I know. He holds my future. Because he reads. Because he reads.
Hallelujah.
shuke nejo hey na to malaika akiawa mero dine ro tu motonwa ale mwaya ale mwaya ale mwaya baba ale mwaya nejo nejo Baba yetu na Mungu wetu. Yes. Tunajua ya kuwa wewe uko uhai. Yes. Tunajua wewe uko sawa. Yes. Na wewe uko hapa katika maisha yetu. Yes. Hatutaogopa simba katika mwezi wa Julai. Yes. Hatutaogopa wale ambao wametuaccuse mwezi wa Julai. Yes. Hatutaogopa miale ambayo anakuja kesho. Yes. Because you live, we can face tomorrow. Yes. Because we live, my Lord, and you live. Yes. All the fear is gone now. Yes, Lord. Tunakuomba ukaingirie maisha yetu. Yes. Tunakuomba ukaondoe simba wote. Ukawafunge midomo. Wenga yohiga melodi tonua. Mwerio wamo kwa johige melodi tonua. Melodi ama dhirio mefiga tonua. Melodi amerimo mehiga tonua. Melodi accidente mehiga tonua. I now shut the mouth of lions. In the mighty name of Jesus Christ. The lion of accident. I shut them down now. The lions of premature death. I shut them now. In the mighty name of Jesus Christ. Ndomo wote wa simba ambao umeinuliwa. Ndomo wote wa simba ambao umeinuka. Na unataka kukula familia zetu. Tunaufunga sasa katika jina la Yesu. Ndomo wote wa simba ambao inatuelekea. Tunaifunga sasa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Tunatangaza midomo yote ya simba imefungwa. Kwa maana tunakuabudu kama Mungu ambaye ako uhai. Na tuko mbele zako siku ya leo. Thank you, our Father, our Lord. Nyosha mkono wako. Nabariki watu wako, Baba. Ikiwa kuna hali ambayo napitia inakaa kama simba. I shut it down in the name of Jesus Christ. Yes, Lord. The lions will never consume them, my Father. Yes. Oh, yes. Sickness will not consume them, my Lord. Oh, yes. Death will not consume them, my Father. Oh, yes. Madeni haita wakura baba yangu. Oh, yes. Magonjo haita wakura mungu wangu. Oh, yes. Accident haita wakura baba yangu. Oh, yes. Nasifunga midomo sasa. Yes. Uovu wote ambao umeinuka mwezi wa Julai. Oh, yes. Dhidi ya familia zetu. Oh, yes. Zidi ya watoto wetu. Oh, yes. Zidi ya maisha yetu. Oh, yes. Tunausimamisha sasa. Oh, yes. Katika jina la Yesu. Tunaamuru malaika wa Mungu akakuje na akatupiganie. Oh, yes. Kwa maana Baba tuko mbele zako. Tunakuabudu kama Mungu wetu. I cover my people with the blood of Jesus. Yes. As I go out of your house, my Father. Yes. They are protected by the blood of Jesus. Yes. They are covered by the blood of Jesus. Yes. Premature death has no power. Oh, yes. Accident has no power. Oh, yes. Evil reports have no power. Oh, yes. They are protected by the blood of Jesus. Yes. Wale ambao hawakuwa na kazi, naombea mwezi huu sasa. Oh, yes. In this new month. Yes. May they receive jobs. Yes. May they receive jobs. Yes. May they receive businesses. Yes. May they receive opportunity. Yes. In the mighty name of Jesus. Hakuna kukaa bure tena. Yes. I cancel that one in the name of Jesus. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus. Bariki hao walikuwa wamefika katika nyumba yako. Bariki our online viewers. Yes. Thank you for the message of today. Oh, yes. Shiba hawata tukura. Yes. Kwa maana Mungu wetu ako. Na atatuma maraika. Yes. Katika jina usume watumeamini. Amen. Kwa sadaka yako. Baba tunakushukuru kwa sababu ya sadaka ya siku ya leo. Niwe Baba umetupa. Ili tukaweza kukubariki. Yes. We connect ourselves with the wand of today. Oh, yes. And we declare no lion will eat Jesus, our money. Mighty. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, no lion will eat our money. Oh, yes. No lion will destroy our business. Yes. No lion will destroy our jobs. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus. And we shall receive back 30 times. 60 times and 100 times. Yes. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Surely. Goodness and mercy. Signs and wonders and miracles shall follow us all the days of our lives. And we shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Peace. Ubarikiwe. Kesho ni maombi ile ya mchana peke yake.
tunakutana saa 10 mpaka 6 na tuko